Yeah, so guys, we are going to pack together. Hizi ni manguo ndio nataka kuzipack. Hizi zote ni manguo guys. So I wanna pack with you guys and then muone. So tunaanza. So tutakuwa tunaweka pale. Sijui kama hamwezi ona iko mbali. Wardrobe iko mbali. Yeah, so guys, let us do it together. Well, ni mingi. So, hii itakaka. Lakini zingine nilikuwa nimekunja. Hii ni trouser. Trouser naekanga mahali pamoja. So, nataka kuzieka kwanza. Zingine hazijakunjwa, guys. Manguo zangu zimedhumu. Imagine hizi nguo zote, guys. Hazijakunjwa na mtu hata kidogo, imagine. Hana tu. Yani huku kuna kaa ni kama Gikomba, guys. But kila kitu itakuwa sawa. Acheni sasa niwaonyeshe. Mimi sijasahau kukunja nguo. Bado nakumbuka kwa Waarabu. So tops naekanga side moja, trouser pia naeka side moja. Kama ni masweta naeka side moja. Yeah. So hii na pia kuna manguo nataka kupeana. Guys, niko na manguo mingi zenye azinitoshei. So kama hii mtu anapaswa kuweka trouser, lakini mimi naekanga ma jackets. I think ya kwanza naeka hii. Unaeka tu hivyo. Unaona? Alafu niweke hii ingine. Guy, mi napenda. Guy, wana napenda hii color by the way, guys. Maroon, na pia nimevaa maroon. Ama hii ni red. Guys, hii ni red ama ni maroon. Yeah, so. Hataka sistangu akikuja. Akuje na best yake. Akikuja na best yake, wanabebanga manguo. Wow, best yake juu. Sistangu haizi beba manguo. Juu akifunga shule, anakujanga bado. Sasa zenye zinamtoshea zinabaki hapa. Zenye azitutoshei sisi wawili ni zina nini. So wacha kwanza nieke hizi. Sijui kama mtaona. Iko mbali guys. Sijui ama nipindue kamera. Wah, mtu anachoka guys. So tops nimesema naekanga pa mahali pamoja. Kama ni trousers za jeans, kama ni pull neck, naeka mahali pamoja. We, Mwarabu amenifundisha kupack manguo manzi. Mwarabu. Imagine hata guys, zingine zilikuwa zimekunjwa. Ni vile like unataka kuvaa nguo na ujui iko wapi. Naelewa. So nitawapindulia kamera nikianza kuzipanga pale muone. Vile huwa napanga. Yeah. Kama ni dress, unazieka pamoja. Kama hii ni dress, unaweka pamoja. Guys, I wish sistangu angekuwa hapa anisaidie. Aya, pia hii ni dress, naweka pamoja. Yani side moja. Dress, unaweka side moja. Kama ni za kwenda, zinakaa hapo. Kama sio za nini, naziacha tu. Hii ni pull neck. This is a pull neck. Hini zingine zimetoka rangi. So pull neck unaweka kwa pull neck. Well, my friend, I'm telling you. Hizi manguo. Kama ni hizi makago pants, unazieka pamoja. Na ile ingine ya black, siji iko wapi. Kama ni dress, unaeka kwa dress. Hii ni dress. Aki nimechoka, we. Nimeona kupumzika ni mbinguni. Hii pia ni dress. Unaieka pamoja na, hii ni refu, guys. Hii ni ya kuenda church. Unajua mimi nakuonga na nguo mpaka za kuenda church. Siwezi enda church na nguo refu fupi. Ama niende church na nguo yenye haina adabu. Yeah.
Lakini ushago naendanga na nguo yeyote tu. Lakini kama ikikuja ni time ya church we. Hey, hizi dress ni mingi. Hii ilikuwa ya harusi ya best yangu. My friend, I'm telling you, niko na manguo mingi. Lakini sasa hizi, hadi zingine hata sivangi. Kama hii trouser nilinunuanga tu. Sistangu akavaa mara moja, akaacha kuivaa. Sijui nitafanya nini. Yuni kadogo. Hizi ni t-shirt za groups. So, hii ni ya group ya Mind Masters. Sijui kama mnaona. Hii ni ya group ya Mind Masters. Yeah. So, t-shirt pia ingine ndio hii. We, wani ni mingi aje. Si mnaona hii, alafu kuna hii. Hii ni ya House of Unity. Mnaonanga nikieka kwa WhatsApp. Hii ni ya House of Unity. Hizi ni magroups zenye. Tunaendanga za kwenda kuona wazazi. Alafu, hii ni kitenge bado. Hii ni kitenge. Na nini yake ndio hii hapa. We, nasikia nimechoka mkono. Hii ni suti. Nakaa hapo. Hizi zinaendanga hivyo zikiwa mbili hivyo. Mama, hii wacha ikae tu hapo kwa nini. Hii ni ya mikono mirefu. Hii ni blouse. Haka ni ka crop top. Navaanga crop top msinione hivyo. But sistangu akikuja most of the time ndio anavaanga. Jumimi kitambi we imenilemea. Kitambi imenilemea guys. Hii ni trouser. My friend, I'm telling you, hizi nguo ni mob. Hata unatafuta nguo, hii ni official, hii ni trouser. Na pia kuna ingine, ile ingine iko hapi. Pia hii ni trouser official. We? Hii ni dress ingine. Imagine nimeinunua juzi na initoshiangi. Na vile nakapenda haki haka ka dress. Kana kuanga katamu. Shida ni kafupi. We, nimechoka. Hii ni dress ingine pia. Hako kamekua kafupi. Hey. Hii ni trouser. Kumbe zingine zilikuwa tu zimekunjwa. Hey. Hii ni tight. Navaanga na nguo zenye ziko transparent. Hai, masweta zinaekanga kule. Hii ni, inaitangwa trench coat. Imagine hii nimenunua juzi na imeacha kunitoshia. Hii nitaiweka hapo. Na pia hii sweta nitaiweka kwa hiyo hang. Hii ni trouser. Hapa trouser naona ndio ziko mob. Guys, gojani tu nitapindua kamera. Ndio niwaonyeshe vile mimi huwa napanga. Haka ni cut top. Mimi sishindiangi kukunja hivyo sana. Kwani ni za wanini? Kwani ni hii ni trouser nyingine? Kwani ni za wanini? Wanaitangwa nje wa Arabu. Hai. He. Za wa Arabu. Hizi ni tops. Kwani tumeanza kuchanganya. Ya, hizo ni tops. Hii pia ni crop top. Zote naikanga pamoja. Hii ni nini? Ya kuvaa ni tight bado, tight ingine. Mimi hata kama iko upside down na kunjanga tu. Sasa nitafanya nini yake? Hii ni dress ingine. Napenda dress za pasi yake. Unaona hata hii nimevaa ni ya pasi bado. Nazipenda. Dress tunaweka hapo. Aya, hey guys. Zingine hata zivaangi nilisahau. Zingine sivaangi. Aya, hii ni short. Navaanga mpaka short msinione hivyo. Hasi. Mimi navaanga kila kitu. Haka ni ka supergette. Anakaa hapa.
inakaa hapo. Hii ni trouser. Kwa mimi nitazifanya hivyo hata kama ziko upside down. Juu nimechoka. Hii ni trouser nyingine, guys. Kwa nini unanidanganya? Nimechoka. Hii ni skirt. By the way, hii skirt hata siipendi, siivangi. Sipendi vitu short short. Sasa hii itakaa kwa category gani ya jeans? We, hii ni trouser bado. Nimeamua kuzipanga hivyo ndio at least nikuwe naziona. Saa hii hazionekani. Hii ni cargo pants. Mimi napenda hizi matrouser gani. Hii kaya hapo. We, sinakwambia nimechoka mkono. Hii ni trouser. Nataka tu kubaki na tunguo tudogo. Acha sistangu akifunga shule. Ndio sasa sistangu ako form 4. Sijui kama watakuja midterm ama watapewa midterm. Hii ni top. Guys, alafu niwaambie kitu. Ukipanga manguo zako una spray, guys. Unampaka panty. Hii ni nguo, hii ni dress. Oh my god. Hii ni dress ya kushinda tu hapa kwa nyumba. Dress zimeko huko. We, hii ni dress ingine. Hey. Hii inaitwa high low. Mimi napendanga kitenge, guys. Sasa hii nguo imenini. Ndio hii ni high low. Lakini inakuanga mzito. Hii nguo ni mzito. Ndio maana nimenunua ingine ya kuireplace. Sasa pia hii nataka ipewe mtu. Sasa ile nimenunua ndio hii. Nayo hii ni refu. Enye nimevaa na alafu nikaeka kwa nini, guys. Mumeiona. Ni refu. Ni refu na iko smart sana. Alafu hizi zinaendana hivyo. Hii ni bra. Hii ni top. Nikivaa hiyo napenda kuvaa hii. Yeah. Imagine hii dress haki naipenda sana. Ni high low. Ilikuwa nimeshonewa na 6,000. 2019. Ndio nilikuwa nimeshonewa. Lakini saa hii hainitoshei. Hii ni top. Na imepanuliwa kwenye kulikuwa kukubwa, bado hainitoshei. Na hizi nguo siwezi peleka children home juu hata sio mingi. Nastaki zikikaa hapa. Hii ni trouser. We? Hii ni dagare, ile matagare yenye shosha amesema matagare. Hey. Hii hata siivangi. Acha ikae hapa. Hey, my friend, I'm telling you, hizo manguo, we. Oh, hii ni top. Hii ni top pia. Hii ni top bado. Hii si pia nataka kuinunua. Pia sitaki. Hii ni top. Hey, kwani hizi top ni mingi aje? Hii ni dress. Hii ni dress ni ya spaghetti. Zile zinaitangwa spaghetti dress. Hii pia ni spaghetti top. Yaani zile za jua ukienda kule Mombasa. Yeah, zile za ukienda pia hii ni. Hey, kwanza hii nimeitafuta. Hebu ikae hapo. Hiyo nimeitafuta sana. Yaani wakati wenye unataka kuvaa nguo ndio inapotea. Pia hii ni supergeti ya kwenda huko Mombasa. Hii ni trouser. Yaani nguo zinajificha huko. Unajiuliza nguo ilienda wapi. Kumbe iko tu hapa. Well, so guys, nataka nimalize. Hii ni top. Hii hata nitaipelekea mamangu. Kuna zingine hapa nitapelekea mamangu.
Sijui kama zitamtoshea. Na zingine pia nitapelekea majirani. Ndaenda Kikomba nichukue manguo mingi, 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 mingi. Oh my God, hii bado ni ya House of Unity. Hii ni ya group bado. Naona kweli. Hii ni ya group ya House of Unity. Ile yenye nimewaambia ya kwenda kuona wazazi. Hii mtu akivaa huku nje unapigwa fine. Unapigwa fine. Oh, hii inaitangwa aje by the way, hipster. Hii ni hipster. Hipster, hipster. Hii iweke hapo. Oh my God, kwani haziishi? Hii ni sweta, hii ni sweta bado. Hiyo ni top. Hey! Hii ni top. Jesus. Hii ndio natakanga kuvaa. Sasa nikima. Actually hata naivaa saa hii ndio naenda kupika nayo. Hii ni top. Hey, kwani hizi tops ni mingi aje guy? Yaani unapata mtu ana imagine guys aka kangua akanitosheange. Ilikuwa nimekanunua 2019 zikikuja tu hivi. Mnakumbuka aka kangua? Imagine ilikuwa nimekanunua dhau. Saa hii akanitoshea hii nguo zangu zote hapo zimekuwa dogo. Hizo dress zimekuwa dogo zote. Ajeni sasa niwapindulie kamera. Kwanza tuzinini. Hizi masweta ni mingi nitaziweka wapi? Hii ni trouser yangu ya official. Hii nimenunua tu 200 juzi. Hiyo ni ya juzi. We? Guys, hizi nguo ni mingi. Hebu kwanza nizipange kwanza. Jeni tupindue kamera. We? So hey, manguo ziko mingi hapa kuku kuna kaa aje. Acha tupindue kamera sasa. Hey, haya paita anguka yenu. Acha tutoe kidogo. So guys, nataka kupanga kwanza hapa patoshe. Alafu sasa niende kwa next. So hapo nitaanza na hizi matroza. Hapa nitaanza na matroza. Na ziko mingi, guys. So, jeni tuweke hapa. Matroza tutaweka hapo. Hizo ni matroza, guys. Matroza zile za nini? Za kwenda mahali. Hizo zote ni za kwenda mahali. Na kuna hizi za kushinda home. We, manzio. Hizo nguo ni mob. Aya, sasa, Hizi matroza zingine ni za kunini. Ni za kukaa tu kwa nyumba hizi. Nizipange vizuri. Hizi ni za kukaa kwa nyumba. So wacha zikae hapo. Nikuwe naziona haraka haraka. Tuenda zingine nazitafuta, sizionangi. Alafu hii, hizi nataka kuziweka mahali. Nye nitapeana. Lafu sasa top nitazieka hapa. Top nitazieka hapa. Nazo nimezipanga shagala bagala. Jubado kuna space. Hizo ni tops. Haki nimezipanga vibaya. Hey. Sijui kama zitapangika. We! Mtu anachokanga. Yani uko kwako alafu unachoka tu kama mtu mwenyako kwa mwarabu. Hey! Sasa hapo pengine tuweke dresses. Tuanze na zenye sivahangi. Kama hiyo nimewambia. Sivai. Na pia hii trouser. Takaa tu hapo. Kuna kitu ingine. Na pia staki kuvaa hizi pull neck kwa sasa. Wacha zikae hapo. So hapo tunapanga madresses. So hapa tunaweka madresses.
tu pole pole. Yani slowly by slowly, mudogo mudogo. Hivyo at least mtu akinini. Ikiwa kwa Mwarabu nilikuwa napanga nguo vizuri sahi, nimesahau. Nazipanga tu kishagala ubagala. Hizo masuti zikae hapa, hizi nazipenda sana. Chinama kuziva. Hizi masweta, sasa zitakaa wapi hizi? Na vile ni mambo. Hebu kwanza, nizieke hapa. Ziongezee hapa. Unaona kweli guys? Zote ni za kufungua. Zieke hapa. Sizitaangusha nini? Hii hang. Well guys, acheni niendelee na kupack. Kuzinini juu nimechoka. Kuna zingine pale zenye zinapaswa kupangwa, kuna zile zingine na hizi zenye zimebaki hapa. Yeah. Juu. Nataka kuangalia zenye hazinitoshangi. I gave them to somebody. So guys, bye bye. Subscribe to my channel and let me know what you think about it at the comment section. Bye-bye.